kumsalia mtume baada ya tashahud. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Ewe Allah, msalie Muhammad na jamaa zake Muhammad kama ulivyomsalia Ibrahim na jamaa zake Ibrahim. Hakika wewe ni mwenye kuhimidiwa, ni mwenye kutukuzwa. Ewe Allah, mbariki Muhammad na jamaa zake Muhammad kama ulivyombariki Ibrahim na jamaa zake Ibrahim. Hakika wewe ni mwenye kusifiwa, ni mwenye kutukuzwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Ewe Allah, msalie Muhammad na wake zake na kizazi chake kama ulivyowasalia jamaa wa Ibrahim. Dambariki Muhammad na wake zake na kizazi chake kama ulivyowabariki jamaa zake Ibrahim. Hakika wewe ni mwenye kuhimidiwa, ni mwenye kutukuzwa.